wahifadhi wa misitu kutoka eneo la Sabaki, kaunti ndogo ya Magarini huko Kilifi, wanalalamikia uharibifu wa maeneo ambayo yamehifadhiwa hasa katika misitu ya mikoko. Wakizungumza na wanahabari, wahifadhi hawa wa misitu wanasema kwamba wanyakuzi wa ardhi wamenyakua mashamba ambayo yamekuwa yakihifadhi mikoko na kwamba hali hiyo inahatarisha juhudi zao za kuboresha misitu kwenye kaunti hiyo. Tumekuwa tukifanya hifadhi kwa muda mrefu sana hapa, zaidi ya miaka 25, tukiwa tukijua katika eneo letu liko huru, halina tatizo lolote. Lakini mwaka jana tu December ambapo tulipata kuona mwekezaji mmoja akiingia kwa eneo la mikoko anakata mikoko, tulipoulizia tukaambiwa kuwa yeye ana shamba lake ndani ya mikoko. So katika kupata ufahamu zaidi akasema kuna title deed ambayo ina ekari 60 na ekari 42 ziko ndani ya mikoko. Kwa hivyo imetufanya katika maendeleo yetu ya kuhifadhi inaanza kurudi chini zaidi, kwa sababu watu wengi wamevunjika moyo kwa sababu ya kuwa hata tunapoendelea kuhifadhi hapo pahali napo ni kwa mtu. Na kuna kamati, mtu yote akiingia huku aulize kamati na ataelezwa huku zile sehemu ambazo zimekatwa zina title deed huku. Si mtu tuaje aingie aseme mimi na eka 80 na maeka 100. Lakini hawafanyi hivyo. Wanakuja tu wanachukua vijana kuwatenga, vijana wanawatisha na pesa ambazo hata hazinunui kitu. Wanachukua na letter service juu ni private, juu ni wa serikali, wanatoa ardhi hii, wanajigawia, wanarudi juu.